Unafungaje leso ndio. Kutoka house 12 paka huko kwa number 1 kwa mabafu. Kwa ndio. Na ukijana kwa single na unajua linana peke yake single. Kabisa. Sasa ya asubuhi tu ni kuamka mapema. Ndio. Kuchukua stool na kukaa kwa dirisha. Na sabuni yake. Akigoja kwenda kuoga. Akigoja kwenda kuoga. Anagoja kwenda kuoga. Isipokuwa tadi yake haifiki ya kuoga. Na kile anamalizia isabuni kwa nyumba.